na upate nafasi ya kuhudumu katika kanisa, inabidi utoke kwa watu ambao wanafahamika kwamba ni mitume, au aidha kama sio mtume basi wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wa mitume. Ndio maana kwa mfano Yuda anaandika barua kwa watu maalum, watu fulani ambao wanapitia changamoto fulani, wanapitia changamoto ya walimu wa uongo ambao wanavamia kwa ajili ya kuivuruga elimu ya Mungu. Lakini hao watu wamfahamu kwa karibu. Kwa anavyoanza barua yake anasema Yuda ndugu yake Yakobo. Kwa maana kama mnamfahamu Yakobo, mimi nina ushirika na nani? Na Yakobo, ni kaka yangu kwa lugha nyingine. So maana anatumia ushawishi wa Yakobo kuwezesha barua yake kupokelewa na wale watakatifu. Lakini si hivyo tu, mara nyingi Mtume Paulo anatoa recommendation kwa makanisa ya kwamba mpokeni huyu, atakapokuja mpokeni, labda mpokeni Timotheo, mhakikisha kwamba akikaa kwenu asikie katika ile kutetemeka. Mpokeni Tito, mpokeni Luka, anafaa kwa ajili ya utumishi. Maana unagundua walikuwa wanatoa hivi ni recommendation ya watu ambao wanatakiwa kupokelewa katika jamii za waamini ambazo mitume alikuwa amezianzisha. Kulikuwa na umuhimu gani katika kufanya yote? Jambo kubwa lilikuwa ni keep kanisa kutoka katika mafundisho yasiyokuwa ya mitume. Hapo umeelewa? Alex, umenidaka? So maana yake sasa wakati mitume hawapo tena, kwa sababu kutokuwepo kwao kuna barua nyingi zimesambaa. Angekuwepo Paulo tungemkusanyia kwamba hii barua ni ya kwako, kwanza hii sio ya kwangu. Hayupo tena. Sasa tutatambuaje barua za kweli za Mtume Paulo na barua ambazo sio za kweli za Mtume Paulo? Tutatambuaje barua halisi kwamba hizi ni kweli barua ambazo ameandika Mtume Petro na zile ambazo Mtume Petro hajaziandika? Hapo ndo panaonekana umuhimu wa apostolic fathers, wanafunzi ambao walikuwa ni wanafunzi immediately, ni wanafunzi wa kwanza kabisa wa mitume ambao wanazifahamu kadha mitume. Kwa mfano kwa maana kwa lugha nyingine niseme hivi, kwa mfano wao wakituambia kwamba yes, hii ni namna ambayo mwalimu wangu Yohana anavyoandika, ni rahisi kupokea ushahidi wake. Kwa nini? Kwa sababu amehusiana na Yohana, anafahamiana na Yohana. So maana apostolic fathers walifanya kazi kubwa kuweza kuvitambua, sio kuvitunga, sio kuvihalalisha, na kuweza kutambua maandiko halisi ya mitume na maandiko ambayo si halisi ya mitume. Zingatia rugango ambao nimesema, walifanya kazi ya kuweza kuyatambua maandiko ambayo yameandikwa na mitume na maandiko ambayo hayajaandikwa na mitume. So maana yake hawakuinnovate Biblia. Hivyo vitabu 27 vya Agano Jipya ambao unaviona si vitabu ambavyo watu walikaa wakasema tuchague kitabu hiki, tuchague kitabu hiki tukiache. No. Si kwamba tuchague kwa sababu ya ujumbe wake. No. Kwa nini? Kwa sababu hayuko mtu mwenye, even watu wa kanisa la kwanza walikuwa wanajua kwamba hawana mamlaka ya kuchagua vitabu vya Biblia. Kama vile ambavyo kuna mtu ambaye anachagua wazazi wake, au unajikuta tu unawatambua, si ndivyo? Badala ya ku make decision kwamba hao ndio wazazi wangu, badala yake unawatambua. So maana kanisa la kwanza ukiwaambia kwamba mnatumia vigezo gani kuchagua vitabu vya Biblia, wanakushangaa. Unamaanisha nini katika kusema kuchagua? Kwa sababu ni swala ambalo haoni uhuru katika kuchagua. So maana kanisa la kwanza kabla yetu, kazi kubwa ambayo lilifanya ni kuyatambua maandiko matakatifu, kuyatambua, kuliorganize, so kuinnovate. So maana kuna tuhuma nyingi huko mtaani tukienda ambazo watu wanainuka kusema kwamba kuna, kwa mfano wengine wanasema Irenaeus ndiye ambaye aligundua na kucomprise vitabu vya Agano Jipya. Wengine wanasema ni Mfalme Konstantino kwenye baraza la Nicea, wakati mabishop wamekusanyika kwa ajili ya kujadili mafundisho fundisho muhimu katika kanisa, uungu wa Kristo, wakawa wameamua kuwa na hivyo vitabu kadhaa. So kuna tuhuma nyingi huko nje, lakini kweli ni kwamba kanisa
halijawahi kuchagua kitabu kipi au kitabu kipi katika maandiko matakatifu. Badala yake kanisa lilikuwa linavitambua vitabu halali ambavyo vimeandikwa na mitume, tofauti na vitabu ambavyo vimebi forged, ambavyo vimeandikwa. Kwa maana kuna gospel imeandikwa, kuna gospel, kuna injili ya Petro ijapokelewa. Kwa nini? Kwa sababu unavyoisoma ile injili, kwanza uandishi wake tu unaonyesha kabisa umeandikwa kwenye karne ya pili. Nikisema karne ya pili mnaelewa? Nikisema karne ya pili namaanisha miaka gani? Ya mbili. Karne ya kwanza nikisema karne ya kwanza hivi, nikisema 70 so ni 100. Nikisema 70 pia ni karne ya kwanza. 70 karne inabidi ifike 100. Ikifika 100 ndio inakuwa karne. So maana yake 101 ni karne ya kwanza, 150 ni karne ya kwanza. Sasa 200 inaanza karne. Sababu tukielewana hapo bwana, tunaelewana vizuri. Okay, karne ya kwanza ndio miaka 70. Bwana gani kusema karne ya kwanza, maana yake inamaanisha mwaka mmoja 0 mpaka 100, si ndio? Hiyo ndo karne. Karne ya pili maana yake ni 101 mpaka 200, si ndio? 201 mpaka 300, karne ya tatu. Hapo tunaelewa vizuri. Bwana make point gani mpaka umenidi mpaka tuliyewa bwana make point ipi? Kwa ushahidi mwingi inaonyesha kwamba imeandikwa kwenye karne ya pili. Injili ya Petro imeandikwa kwenye karne ya pili. Injili ya Tomaso nayo inawezekana imeandikwa kwenye karne ya pili. Kwa swali ni kwamba Tomaso na Petro hawakuwepo kwenye karne ya pili, wao wameishi kwenye karne ya kwanza, na vifo vyao vimetokea kwenye karne ya kwanza. Sasa kama waandishi wametokea kwenye karne ya pili, huyu Petro ambaye ameandika ametokea wapi? Na unaposoma injili ya Petro kuna vitu ambavyo vinashangaza mle ndani. Kwa mfano ukisoma ile injili ya Petro inaonyesha kwamba Bwana Yesu alikuwa mfufuka kutoka kwa wafu. Okay. Kwanza ukiangalia vizuri tukio la ufufuko wa Kristo kwenye injili karibia zote 4 ni tukio ambalo linazungumzwa tayari ilikuwa limeshatokea. Kama unazingatia hicho, ni kama vile tukio ambalo hatuelezei namna ambavyo Kristo alifufuka, badala yake tunaona wanaenda kabrini hawamkuti, si ndivyo? Na baadaye wanapokea taarifa kutoka kwa malaika kwamba wamefufuka, baada Yesu mwenyewe anatokea kuhakikisha kwamba kwa maana ikatuonesha mchakato kwamba ilitokeje Bwana Yesu alifufuka. Na ni wazi kabisa kwamba unasoma nchi zote 4 hakuna mwanafunzi ambaye alikuwa anakaa pale kabrini, isipokuwa wanawake nao walikuwa wanaenda si kwa ajili ya kwenda kumuona Yesu aliyefufuka, walikuwa wanaenda kwa ajili ya ajenda kufanya nini? Kupaka mwili wake malaamu, manukato, perfume. Wanaenda nayo ajenda, ndo baadaye wanakuta jiwe alipo limeviringishwa. Baada ya kukutana na malaika wanawapa taarifa, au wanawake waenda kuwapa taarifa mitume anaenda nao kushuhudia kile ambacho kimetokea. Lakini injili ya Petro inafanya tofauti kidogo, ya kwamba kwanza inaonyesha kwamba Bwana Yesu wakati anafufuka kutoka kwa wafu, jiwe lilikuwa limeviringishwa. Bwana Yesu alitoka pale kwenye ile kaburi na alikuwa ni mkubwa mpaka kichwa chake kinagusa mawingu. Giant Jesus.
Sasa swali ni kwamba nani ambaye alikuwa hapo kabrini anashuhudia ya mambo? Na kuishia hapo tu, inasemekana kwamba msalaba ukawa unamfuata nyuma na baadaye msalaba ukaanza kuongea. Na tukifuatilia desturi ya Warumi walikuwa wamziki mtu pamoja na msalaba. Huo msalaba umetoka wapi kwanza? Na huo msalaba ambao unafuata ulikuwa unalukaluka au ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unapaa angani? Na huo msalaba unaongea tumeona wapi? Even from the Old Testament until the New Testament tumeona wapi msalaba unaongea? Okay, ukisoma Injili ya Tomaso inaonyesha kwamba Bwana Yesu alikuwa na mke. Too powerful. Bwana Yesu alikuwa na ni Injili ambayo ukiangalia haijaandikwa kama hivi, badala yake imeandikwa kama vile kuonyesha, tunasema imeandikwa kama imeandikwa kwa mtindo wa nini? Mnaona kitabu cha Wimbo Ulio Bora imeandikwa kama misemo, wanasema ni misemo ya siri ambayo Bwana Yesu alizungumza na Tomaso pamoja na Filipo, nadhani pamoja na Yuda. Sasa miongoni mwa misemo ambayo inasemwa ni kwamba wanafunzi wakamwambia Yesu, ni moja sinalo ambayo imeandikwa kwenye Injili ya Tomaso, wakamwambia Yesu kwamba umfukuze meli asikae katikati ya wanaume. Bwana Yesu akasema, kwani inawakila nini ikiwa nataka mimi kumfanya naye awe mwanaume? Maana nikiweza kumfanya kuwa mwanaume ataingia katika ufalme wa mbinguni. Magdalena na hiyo unavyosoma zile semi zao, wanasema yote ambaye atagundua maana semi hizo ambazo Bwana Yesu amezisema hataona mauti. Afi hiyo ni Injili ya Tomaso, na nadhani si ni Injili ya Filipo. Kama sio Filipo, ni hiyo ya Tomaso ambayo inaonyesha kwamba Bwana Yesu alimbusu meli midomoni. Sasa Yesu ambaye tunamwona kwenye 4 Gospels na hii ya Yesu, hivi kuna sio nataka anachokisema. Sasa maana unaweza kugundua kwa nini. Okay, kuna mtaalamu mmoja wa theolojia akawa anajibu, anasema hivi, watu wanauliza swali ya kwamba kwa nini Injili ya Tomaso haijaongezwa kwenye maandiko matakatifu? Alikuwa wakati alikuwa ni miongoni mwa mitume. Huwa anauliza swali la kwanza, mmeisoma? Wengi wanasema hapana. Anasema mngeisoma mngejua kwa nini haijaingizwa kwenye maandiko matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ambaye anazungumza na Tomaso hayupo in consistency na Yesu ambaye tunamwona anaelezewa kwenye maandiko matakatifu. Sasa kwenye 4 Gospels ambavyo ndivyo vitabu ambavyo si tu mitume wanavipokea, lakini also wanafunzi wa mitume ndivyo ambavyo wanavikiri ya kwamba ndivyo ambavyo vilikuwepo tangu mwanzo. Ukimzungumzia Clement wa Antiochia ambaye alikuwa ni miongoni mwa church fathers, ukimzungumzia Justin, Mataya, all of them wana refer to the 4 Gospels. Ukiwazungumzia kina Polycarp, ukiwazungumzia kina Pipers, all of them wanazungumza kwa habari ya 4 Gospels na other books ambazo letters ambazo mitume wanaandika. So maana my point is ya kwamba halikuwa zoezi jepesi kuweza kutenga kati ya magugu na ngano, halikuwa kazi nyepesi. Kwa nake kilichofanywa na mitume au wanafunzi wa mitume ambao tunasema ni apostolic fathers, ilikuwa ni kutofautisha kilicho cha kweli na kilicho cha uongo. Ni muhimu sana sisi kama watumishi wa Mungu kugundua kwamba hakuna pointi ambako watu walidecide, walikaa mahali walijifungia chumbani kama hapo kudecide ya kwamba tutakubali kitabu cha Mathayo, tutakubali kitabu cha Luka, tutakubali kitabu cha Wakorintho, tutakubali kitabu cha Ufunuo. No. Badala yake kiangalia hivi ni vitabu 27 ambavyo tunavyo, vitabu ambavyo kiukweli church fathers walikuwa wana mgogoro katika kuvikubali, vitabu 22 out of 27. Vitabu vitano ikiwemo kitabu cha Ibrania ambacho hakijulikani mwandishi wake, ikiwa kitabu cha Yakobo
kiwemo kitabu cha Petro wa kwanza, kiwemo kitabu na barua ya waraka wa pili na watatu wa Yohana na kitabu cha Yuda. Tunagundua kuna baadhi ya vitabu ambavyo kwa ni debatable, lakini idadi kubwa vitabu vilikuwa vimekubaliwa. So maanake msisitizo wangu wazo ambao ninataka nilipande kwa wakati huu tunavyoanza ni kwamba tuwe na ufahamu ya kwamba vitabu vya Agano Jipya, vitabu vya Agano Jipya havikugunduliwa na watu ambao wamekaa mahali wameanza kuchambua kwamba tukikubali hiki tunaacha, hiki tunapokea, hiki tunaacha, hiki tunapokea, hiki no. Badala yake ilikuwa ni zoezi au jitihada au ilikuwa ni vita vya imani vya kuhakikisha kwamba kanisa linabaki na maandiko ya mitume tu, tofauti na maandiko ambayo wengi wanatumia majina ya mitume kwa ajili ya kupenetratisha mafundisho ambayo si ya kweli katika kanisa. Na nimwambia mchezo hujaanza tu kwa wanafunzi wa mitume. Mchezo ulianza even mitume wakiwa hai. Mtume Paulo ana address kitabu cha Thesalonike ya kwamba kuna watu ambao wanakuja na barua wakisema kwamba zimetoka kwetu na hizo barua hazijatoka kwetu. Labda tuangalie hiyo mifano kadhaa ili tuwe na lugha moja kwenye hayo mambo. Ile mifano kadhaa. Kwa mfano, tuangalie kitabu cha Wathesalonike. Thesalonike wa kwanza sura 3. Jitahidi kulala kijana. Wathesalonike. Mwalimu wangu jiandae kuendelea. Somo letu la asubuhi. Wathesalonike. Tumefika? Wathesalonike wa kwanza. Mwalimu sijafika. Iko mbele ya Wakolosai. Ngapi? Basi ndugu, tunakusalimuni kwa baada kuja kwake. No, anasema basi ndugu, tunakusiini kwa baada kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha imani yenu. Kwamba msifadhaishwe upesi katika kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu. Angalia maneno, wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha wapo. Zingatia maneno, wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu. So maana yake kuna watu ambao walikuwa wanatumia majina ya mitume kwa ajili ya kufikisha ajenda zao. Leo wanaandika barua alafu baadaye wanaweka kwamba ndiye Mtume Paulo aliyesema haya mambo ambayo tunayasema. Kwa maana nimwambia katika barua za Mtume Paulo mara nyingi mwishoni zilikuwa na signature ambayo inaitambulisha barua yake. Kwa mfano tuna kitabu cha Warumi sura 16.
mstari wa 19, nisomeni. Maana utii wenu umewafikia watu wote, furahi kwa ajili yenu, kuwa wenye hekima, mambo mema, enda katika Mungu. Naye Mungu wa amani neema ya Bwana wetu Endelea. Timotheo mtendakazi jamaa zangu, mimi Tertio niliyeandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Gayo mwenyeji wangu na wa kanisa lote pia wasalimu. So nataka uone ya kwamba aliandika barua Warumi, si mtume Paulo kama mtume Paulo, bali ni secretary wa mtume Paulo. Mimi Tertio niliandika waraka huu. Maana mtume Paulo alikuwa anamwambia nini cha kuandika, anaandika. Au together. Alafu mara nyingi akishaandika yeye anakuja kutia sahihi ya hiyo barua. Elewa? Ili wapokeaji wa barua wanapoisoma waweze kujua kwamba imetoka kwa mtume mwenyewe. Sababu dhamani kuwa nao hiyo namna ambayo tumeona hapo, watu wanaandika mafundisho, barua ambazo zina mafundisho ya uongo, alafu wanayabandika majina ya mitume. Tuna kitabu cha Galatia. Ndio kitabu cha Galatia. Akaba kitabu cha Galatia, tuna kitabu cha Wakorinto sura 16. Korinto wa kwanza sura 16. Kwa sura 21. Hii ni salamu yangu wangu mwenyewe. Hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Tunaona katika uandishi sasa, ukiangalia katika walikuwa wanatumia Koine Greek kuandika. Tunaona kuna namna ambayo mtume Paulo anaandika kwa kutumia Koine Greek ambayo inamtambulisha kwamba this is my handwriting. Ya kwamba it is true kwa juu mnaweza msione kwa sababu labda ameandika secretary, labda nimemchagua mtu kuandika, lakini mtakapoona kila mtu ana mwandiko wake, si ndivyo? Lakini this is my, ndio wanasema hii salamu yangu, anasema hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu nimeandika. Kwa hiyo utagundua kabisa huo ndio mwandiko wa mtume. Ni kama vile nyie sombo karibu na mimi mnajua mwandiko wangu uko hivi, si ndivyo? Huo ndio mwandiko wangu. So hata kama nikiandika barua ukaona imeandikwa kwa jina langu, alafu barua haina mwandiko kama huu, naanza kutilia doubt. Lakini baadaye nikaja kutoa recommendation kwamba hii barua imeandikwa na secretary wangu, alafu nikaonesha haina mwandiko wangu hapa chini, unaweza mkapunguza zile doubt ya kwamba kama mlikuwa na mashaka itatoka kwa mitume, manake utagundua kwamba imetoka kwa mtume. Tuna kitabu cha Galatia sura 6 mstari wa 11, tuangalie pia. Galatia 6 mstari wa 11. Nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Sababu kuna barua nyingi ambazo zina be forged. Hivyo mtume Paulo anawaambia Galatia, zingatieni, angalieni mwandiko wangu ambao nimetumia herufi kubwa kuandika wakati huu. Yote ni kutaka wawe na hakikisho kwamba haya yaliyosemwa na haya ambayo yameandikwa yametoka kwa mtume. Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimwandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wakolosai 4:18. Wakolosai 4:18. Some. Salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Angalia, unapoona neno kwa mkono wangu mimi mwenyewe, yani that ana speak about his signature, his handwriting as the signature ambayo inamtambulisha au inamtofautisha na waandishi wengine.
wanakipokea barua Mtume Paulo, walikuwa tu waipokee kwa kweli barua Mtume Paulo, badala yake wanaangalia viashiria, indicators ambazo zinaivalidate barua kuwa imetoka kwa Mtume Paulo. Shida so Mtume Paulo kuandika barua. Shida, je, ni kweli Mtume Paulo ameandika barua?